wako daraja chini yake. Kama vile inspector generali ni mmoja, atuwezi kuwa na inspector mwingine generali, hakutakuwa na nidhamu kwa kikosi. Kwa hivyo utapata maraisi ambao walistaafu, kuna officer wa ranki fulani kulingana na policy yetu. Ukishatoka ofisi kama raisi, commander wa security yako ni superintendent wa polisi, ambaye anaripoti kwa yule kamanda wa kikosi cha kulinda ama kuhakikisha kuna ulinzi kwa raisi na wale walio staff, ambaye nimesema ni rank ya AIG because of command and control. Hicho ndicho tumefanya, na IG anaruhusiwa kwa sababu vile umetaja ukuuliza mambo ya rais peke yake aliye staafu, umeuliza kuhusu mawaziri walio staafu, makatibu walio staafu. Kusema ukweli, katibu ambaye amestaafu, waziri ambaye amestaafu hahitaji ulinzi sawa na yule yako kwa ofisi. Na nimeeleza ya kwamba sahau vile tunaongea, waziri wangu wa interior ako Mandera. Yule waziri alitoka kwa ofisi wa interior ako shambani kwake, atoki shambani kwa shamba lake. Sasa jameni, yule waziri yako ofisini, ako kule Mandera sahau vile tunasungumuza, ako Moyale. Ulinzi wake na yule yako kwa ako shambani ameretire, simple logic, uwezi kuwa sawa. Tuko na policy, na simi nilitengeneza, nilipata kwa ofisi, inasema ukisha toka kwa ofisi utabaki na asikari namba hii, uko kwa ofisi utakuwa namba hii. Hivyo hivyo hata maile, wale ma inspector general wamestaafu, kuna wenzangu wamestaafu, wawezi kuwa na nambari sawa ya ku provide security kwao kama ile niko nayo. Kwa sababu mimi niko wakati niko hapa, kesho niko Tot, kesho kutwa niko Turukana, yule inspector general alistaafu, ako shambani kwake, ako nyumbani kwake, anahitaji security kama yule ambaye yuko ofisini. Jameni, tuseme ukweli, tupende nchi yetu, kila mwananchi wa nchi anahitaji ulinzi. Hakuna haja mimi nikistaafu niwe na askari 100 kukaa na mimi, na askari wanahitajika kule wasaidie wananchi, ndio tuhakikishe kuna utulivu kwa nchi yetu, because no country can develop if there is no security for socio economic political development of any country. We need a secure country. Okay, and, that is what we exactly do. In short, how many security checks? Mheshimiwa Uhuru amehakikisha.